Siku moja ya mwaka 1971, ilikuwa ni mchana ya Jumatano, Novemba 24, katika mji wa Portland nchini Marekani. Mtu mmoja aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 hivi, akiwa amevalia suti nyeusi, shati jeupe na tai nyeusi juu yake, na kiatu cha brown, aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Portland. Mkononi mwake mtu huyo alikuwa amebeba briefcase nyeusi na bahasha ya kaki yenye urefu wa inchi 4 na upana wa inchi 12. Hakuna ambaye alidhani kwamba mtu huyo mtanashati alijiandaa kutekeleza uhalifu mkubwa ambao hutasahulika. Bwana huyo alisogelea taratibu kwenye dawati la kukatisha tiketi ya ndege na kukata tiketi ya safari moja, yani one way ticket, kwenda mji wa Seattle, Washington. Alikata tiketi yenye dhamana dola 20 za Marekani kwenye ndege nambari 505 aina ya Boeing 727 iliyokuwa imemilikiwa na kampuni ya Northwest Airways. Mhudumu alimuuliza jina lake ili aandike katika rekodi za abiria watakao anza safari mchana ule. Mtu huyo alimtajia mhudumu jina lake Danny Cooper.